Mimi naitwa Steven Kibe toka Kabete. Nimekuja hapa soko ya Haoro kuchukua hii TV yangu na hii subwoofer ambayo nimenunua kwa hii soko kwa bei ya shilingi 54 pekee. Watu wa Kabete wanaambia waingie hii soko, Pro Box iko, Home Combo iko, TVS iko na bei ya pekee na ya chini. Bid, bid, bid now. TV ya 43 inch Hisense Smart Ultra HD 4K kutoka Haulo sasa inakuja na Von Bluetooth subwoofer. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno TV kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob. Bid, bid, bid sasa.